tunashukuru kwa kuletewa hizi vitu za msaada wa Karisa Foundation. Tunashukuru, tulikuwa tuna shida ya neti. Mahali hapa tulikuwa tunapata ugonjwa wa malaria. Lakini kutokea leo tutaipuka hizi vitu za malaria. Kwa hivyo lengine ilikuwa ni shida. Watoto wanasumbuka na matumbo juu ya hawa umbu wakubwa wakubwa. Lakini ukiingia kwa nyumba zaidi, neti ilikuwa hakuna. Hii kijiji yote ilikuwa haina neti. Lakini kwa leo tunasema tunawapatia shukrani kubwa jinsi yenye ambavyo umetuletea neti. Tulitoka kule tulikuwa hatuna kwa sababu vitu zetu zilikuwa zote zimeenda na maji. Najua venye mmeleta hizi neti ni chanzo tutapata mambo makubwa. Kwa hiyo tunasema asante. Changamoto zetu sana hapa ni malaria. Malaria hii haswa ni vile tunakaa karibu na msitu. Wageni tuliondolewa na maji sehemu hiyo ya ngambo, tukaja huku na kung'ang'ana kwetu tukajenga, lakini sasa hii msitu ndio una mazingira ya umbu. Ndio tunapata sana malaria. Na kutoka hapo mpaka saa hii pata huu msaada huu ambao ni waneti hazijatosha, lakini hata hivyo tunaomba mjaribu zaidi ili tuzidi kupata neti. Daktari pale wakatueleza kwamba kuna kesi nyingi sana za malaria upande huu kwa walioathiriwa na mafuriko upande ule. Na walipotoka upande ule walipoteza vitu vingi sana kwa manyumba zao, household zao. Walipokuja upande huu hawakuwa na chochote, hawana mosquito nets na ni wengi. Watu kama vijiji vingi kama watu 3000 hivi, takriban 3000 wameathiriwa kando na ugonjwa wa corona. Malaria iko juu sana sehemu hii, na dispensary ilituomba kama tutaweza sisi wenyewe tufike upande huu tuje tuone vile tunavyoweza kuwasaidia.